upako kwenye mkono wangu leo. Kuna watu hawatakaa kwa ajili ya ukuu wako. Kuna watu hawatasalia kwa ajili ya ukuu wako. Kuna watu watakuelewa kwa sababu ya ukuu wako. Upako huu uwe juu yako mwanangu. Wewe uliyenielewa, kimbia mahali hapa. Upako wa Samueli uwe juu yako. Wewe Daudi kwenye majumba yako. Wewe Samueli kwenye upako wako. Natangaza upako wa kinabii juu yako. Neema hii ukokalie, mafuta haya yatiririke. Neema hii iwe juu yako, mabaya yasikupate wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Ubiri juu ya mchana wa kugeuza matokeo. Uliandika ibada ya kugeuza matokeo yangu. Una nini ambacho kimestaki? Una nini ambacho leo unasema Bwana, nimekuja hapa Shalom na Mungu wa Shalom kwenye madhabahu ya neema na kibali, nimekuja kigeuzwe. Sema amen. Matokeo nini? Maana ya halisi ya matokeo. Matokeo ni alama inayobaki juu ya kitu kinachofanyika katika roho au katika mwili. Alama inayobaki ya mtu aliyeshinda au ya mtu aliyeshindwa. Kuna matokeo ya mtu aliyeshinda na kuna matokeo ya mtu aliyeshindwa. Kushindwa ni alama inayobaki kwa mtu wa matokeo yaliyoshindwa, na ushindi ni alama inayobaki kwa mtu aliyeshinda. Leo naongea juu ya washindi ndani ya Kristo Yesu aliye Bwana. Ushinde vita vya kiuchumi kwa jina la Yesu. Ushinde juu ya uchawi na madhabahu zao. Na ubiri juu ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Natangaza ushindi ndani ya Yesu Kristo. Natangaza kushinda vita yako. Natangaza kushinda umasikini. Natangaza kushinda kukataliwa. Waliokupinga Bwana anakupa nguvu ya kupenya. Hawatakupinga kwenye huduma tena. Hawatakupinga kwenye biashara tena. Hawatakupinga juu ya nyota na kibali. Maana Bwana yu upande wako. Sema ya. Hii alama ya leo Bwana ifanye ibaki juu yako. Ukilala uiote, ukiamka uione. Alama ya ibada ya leo Bwana ifanye iwe juu yako. Ukitembea uihisi, ukilala uione, ukiamka uione, ukilala uiote. Ije kama ndoto. Adui zako wametekwa mateka. Waliokuwinda wamewindwa wao. Waliokufunga wamefungwa wao. It is your time. Ninasikia upako wa kugeuza matokeo mabaya kuwa mema. Ninasikia upako wa kugeuza mauti kuwa uzima. Watu walioharibiwa kurudi kwenye nafasi. Bwana amenipaka mafuta mabichi tena leo ili kuihubiri habari njema. Habari mbaya haitaonekana kwako. Habari mbaya haitakukalia wewe. Haitakaa langoni kwako. Haitakaa kwenye biashara yako. Haitakaa kwenye huduma yako. Kila habari mbaya nageuza leo. Habari mbaya haitasimama juu yako. Iache mema, ije kibali, uje mpenyo, usitawi. Pokea alama ya ushindi. Pokea alama ya kufanikiwa. Pokea alama ya ushindi. Paulo anasema msinitaabishe. Hebu sema shetani usinitaabishe. Mlioniwinda msinitaabishe. Mlionifunga msinitaabishe. Maana leo ninawekwa alama ya ushindi. Paulo anasema msinitaabishe, maana mimi kwangu nimezibeba chapa za ushindi. Ushindi unatoka wapi? Kwa Master Jesus. Amepigwa chapa ya mshindi. Ninatangaza Bwana akupe alama leo. Ndani ya nafsi yako aweke alama. Ndani ya biashara akupe alama. Juu ya huduma akupe alama. Upigwe chapa ya ushindi. Biashara yako ipigwe chapa ya ushindi. Kati ya waliobarikiwa uwe wewe. Kati ya wafanya biashara wakubwa uwe wewe. Inaigonga chapa ya ushindi juu ya jina la biashara yako. Pokea hiyo neema ndani ya Kristo Yesu. Ni matokeo, nisikilize. Ni matokeo ya alama katika hali ya
kufanikiwa au kushindwa yanaitwa matokeo. Nafuta kila alama katika akili yako ya kushindwa. Nafuta kila alama ya kipepo kwenye moyo wako leo. Ukiinuka, inuka na ushindi tena. Ukiamka, akili yako iseme ninaweza. Ukiinuka, sema sitashindwa tena. Ukisimama kwenye biashara, mwambie biashara, mimi ni tajiri. Ukigeuka malangoni, sema mimi ni tajiri, maana ni tajiri niliyokubaliwa na Bwana. Amen. Kitabu cha Joshua sura ya 17 mstari wa 18. Joshua 17 mstari wa 18, Biblia inasemaje? Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako. Itakuwa ni yako. Sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna mtu anaamini, hakuna mtu anaamini. Hakuna mtu anaamini kama unaweza kumiliki viwanja. Hakuna mtu anaweza kuamini kama unaweza kumiliki hoteli. Hakuna mtu anaweza kuamini kama anaweza kumiliki vitu vya thamani. Hiyo nchi ya milima itakuwa yako. Sema amen. Na tabiri utamiliki kiwanja wewe kwenye familia. Utajenga nyumba ya destiny yako kwa jina la Yesu. Utamiliki ardhi Dar es Salaam. Utamiliki ardhi Dar es Salaam. Utamiliki ardhi Dar es Salaam. Utamiliki vitu vya samani wewe. Wewe wa kwanza kwenye familia kumiliki vitu vya samani. Ninatabiri nikiwa na Roho wa Bwana juu ya watu watakaobarikiwa uwe wewe. Jina la familia liwe wewe. Jina la watu waliobarikiwa uwe wewe. Katika jina la Yesu natangaza habari njema. Neno la Bwana lipenye kwenye mikono yako. Neno la Bwana lipenye kwenye hatua zako. Neno la Bwana ligeuze matokeo. Yawe ya ukoo yageuke. Yawe ya familia yageuke. Uwe baraka kwenye tumbo la mama yako. Amen. Anasemaje? Hiyo nchi ya milima na vilima itakuwa yako. Maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata. Na matokeo yake yatakuwa ni yako. Kama ni Biblia yako weka underline. Na matokeo yako yatakuwa, matokeo yake ya ile nchi ya milima yatakuwa ni yako. Kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani. Wewe utawafukuza Wakanaani. Wajapokuwa wana magari ya chuma. Wajapokuwa wana uchawi wa chuma, wajapokuwa wana majina yaliyoinuka, wajapokuwa wana vitu vya thamani ambavyo vinakushika, yanaitwa magari ya chuma. Wajapokuwa ni wenye uwezo. Wajapokuwa, hebu sema wenye uwezo. Wenye uwezo. Leo mimi nakuja na uwezo wa Bwana. Nakuja na uwezo wa Bwana. Wenye uwezo wa kipepo, nakuja na uwezo wa Bwana. Wenye uwezo wa kifedha, ninakuja na uwezo wa imani. Nikiwa nimembeba Yesu. Katika jina la Yesu leo, nageuza matokeo ya wenye uwezo leo. Nageuza matokeo yenu ya wenye uwezo leo. Mlioniangusha rohoni, nakuja na uwezo wa Bwana juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya nchi ya Dar es Salaam, juu ya vilima vyangu, juu ya ardhi yangu, juu ya biashara. Kila matokeo ya kichawi na ya pindua leo, na ya geuza leo. It's not easy. Si kitu chepesi kama kuisoma Biblia na haukeshi kumtafuta Mungu. Nisikilize. Joshua anazungumza habari nyepesi, lakini zikiwa na uvuvio wa Roho katika mkono wa Master Jesus. Ukisoma Biblia ni kama nyepesi, lakini nisikilize, anasema hivi. Kwanza nchi ni ya vilima. Alafu kule kuna mataifa, kuna kabila. Lile kabila lina magari ya chuma. Alafu lile kabila lina watu. Hilo kabila lina nguvu ya utajiri kuliko. Ila hiyo nchi Bwana amekupa. Nikasema underline kalika kipengele. Kanasema nchi ya milima itakuwa yako. Na matokeo yake kwenye ile nchi ya msitu
yatakuwa yako. Ni fumbo kubwa sana, ni fumbo kubwa sana. Kupita Sinza, ukapita Mwenge, ukakuta kuna mtu katika biashara inashai. Haikuanza kushai, palikuwa na vijumba vya giza, palikuwa na miti, palikuwa na tope, palikuwa na vichaka, ila ndani yake matokeo yaliyokuwa ndani yake, kwa sababu Bwana amempa nchi, kwa sababu Bwana amempa nguvu ya ardhi. Hebu sema nguvu ya ardhi. My God, hamna mtu ananielewa. Nguvu ya ardhi, kuyageuza matokeo ya ardhi, kufukuza giza mpaka kitu cha kutamanika, kuondoa kichaka mwitu mpaka watu kupapenda Mwenge na Sinza. Natoka Sinza, njoo kwenye maisha yako, kuondoa msitu wa umasikini, kuondoa msitu wa kufeli na kushindwa, kuondoa msitu wa matatizo uliokusonga mpaka ndani yake kuona ninafanikiwa. Sema nakataa. Nataka matokeo Bwana. Nakataa ya wachawi. Nakataa ya waganga. Nakataa matokeo ya ukoo ya walioshindwa maishani mwangu. Mimi niwe na historia iliyobadilishwa katika family ndani ya Kristo Yesu. Sema amen. Tulia kusoma kwa mstari mtuendelea. Biblia inasema, ndio, lakini hiyo nchi ya vilima, lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, itakuwa ni yako. Maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni yako, na matokeo yake yatakuwa ni yako. Hakupewa matokeo, ila matokeo yanaenda nayo. Wewe ukaukata, wewe uka sema nafukuza umaskini, sema nafukuza kukataliwa, sema nafukuza mapepo, sema nafukuza matatizo shetani ulionipangia, sema nafukuza giza kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, katika jina la Yesu leo, katika jina la Yesu leo. Sema nafukuza umaskini juu ya mlango wa fedha, juu ya mikono yangu, roho za umaskini, roho za kukosa baraka, nazikemea leo katika jina la Yesu leo. Nafeka leo kila misitu ya kipepo. Hebu feka misitu ya kichawi, feka misitu ya umasikini juu ya mikono yako kwa jina la Yesu. Feka, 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 haribu kabisa. Feka, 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 haribu kabisa kila misitu ya kipepo, kila majini walioyatuma, kila uchawi waliotuma, kila uganga waliotuma, kila msitu wa umasikini, matatizo yaliyoinuliwa. Feka hiyo misitu juu ya nchi ya vilima vyako, juu ya malango ya biashara yako, juu ya taasisi yako, juu ya familia yako, juu ya huduma yako. Hiyo misitu ya kichawi, hiyo misitu ya kipepo, feka leo. Sasa angalia wana wa Yusufu wanachokifanya wanapoongea na Joshua. Wanaongeaje na Joshua? Angalia wana wa Yusufu wanachokifanya. Mstari wa 15. Wewe anzia 14. Chapter. Biblia inasema, ndio, kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, ndio, kwa nini umenipa mimi kula moja tu? Umenipa mimi kula moja tu? Na fungu moja. Na fungu moja tu? Kwa ni urithi wangu. Kwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu. Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu. Kwa sababu Bwanaamenibarikia hata hivi sasa. Bwanaamenibarikia hata hivi sasa, full stop. 15 utasoma na kuendelea na kufungulia koga. Kwa nini umenipa kula moja? Nataka uniamini sana, unamwamini Kristo Yesu, kwa Bwana utathibitika na ukanabii utafanikiwa. Amen. Vita yako ni uwezo uliopewa. Vita yako ni uwezo wa kuprocess baraka mpaka zikamachua. Anasema hivi, kwa nini umenipa kula moja, wengine ukawapa kula nyingi? Kwa nini mimi? Au kwa sababu mimi nimebarikiwa? Au kwa sababu mimi ni taifa?
Joshua anasema nimekupa kola moja kwa sababu wewe ni baraka tena ni taifa. Lakini nimekupa wapi? Nimekupa milimani. Sijakupa nchi tambalale. Sijakupa nchi moshi. Nimekupa nchi ya milima yenye misitu. Isikilize. Mtu aliyeaminiwa na Bwana hahitaji msaada wa mtu kuleta matokeo. Mtu aliyeaminiwa na Bwana hahitaji msaada wa mtu kuleta matokeo. Amini katika uwezo ulio ndani yako. Maana hiki ndicho Mungu anamwambia kupitia Joshua. Ambia nimekupa nchi ya milima, nimekupa ile nchi na nini, ina msitu. Nenda kwa uwezo wako, kabadilishe matokeo ya mlima iwe tambalale, kabadilishe matokeo ya msitu pawepo magorofa. Inawezekana kwako maskini kugeuka, inawezekana kwako kukuweko mfimushi kwenye maisha yako, ukatoka kwenye stagnant spirit, ukatoka kwenye mikwamo ya huduma, ukatoka kwenye mikwamo ya uzao, ukatoka kwenye mikwamo ya ndoa, kwa sababu Bwana amekuamini. Unaweza kugeuza matokeo ya familia. Mwambie Bwana, niko tayari leo. Naanza kutembea nikigeuza matokeo. Mwambie naenda kugeuza matokeo. Kila milima niliyopewa, maana Bwana umeniamini. Natembea na uwepo wako. Naenda na kula ulionipa. Natembea na imani uliyoweka. Nimelibeba jina lako. Sema. Narudia tena, hauhitaji backup ya mtu yoyote, sio mume wako, huyo ni msaidizi. Hauhitaji backup yoyote, process mpaka ulete matokeo. Tengeneza process mpaka ulete matokeo. Tengeneza, pandua, panda. Maana Bwana amekuamini wewe. Jicheki kwenye familia yako, nani aliye ndani ya nuru? Wote wa giza. Jicheki kwenye familia yako, nani anamwamini Kristo? Wote ni wa giza. Wengine bado ni wapagani, hawajamjua Kristo Yesu. Kwa nini wewe umechaguliwa? Joshua anawaambia watoto wa Yuda, ambia nisikilizeni, nimewapa kula moja. Hauna pesa, beba imani. Hauna watu, beba imani. Imani inafungua watu. Imani inaleta watu wenye pesa. Beba imani ya pesa. Beba imani ya kufanikiwa. Beba imani juu ya watu. Beba imani juu ya pesa. Pesa itakufuata kwenye vision. Watu watakufuata kwenye plan. Ukianza na mentality sina fedha, wewe ni maskini mpaka unakufa. Nisikilize. Yesu hakuwa na fedha, ila alikuwa na upako. Na hiki ndicho alichotufundisha. Akawatoa kina Petro wasio na elimu, akasema ninawapa vitu ambavyo dunia itawashangaa. Amen. Weka tu magotini na kihelehele chako, tulia tu. Kila unachokata na kila unachokiinua na kata mpaka kiwango ambacho ninakutengeneza. Inua mapembe ya plastiki, Petro na fyeka. Una upanga ndio, kata sikio, lakini nakufundisha namna ya kutengeneza injili mpaka mahali inaenda. Ambia beba imani peke yake. Waliposema Bwana hatuna fedha, ambia na watuma wawili. Beba, usibebe nguo hata moja, usibebe fedha, beba imani. Hiyo imani italeta fedha, imani italeta nguo, imani italeta gari, imani italeta gorofa, imani italeta kazi. Sema, mwambie Bwana nimeibeba imani. Umeniamini kwa kula moja, nimelishika neno lako. Ninageuza historia yangu leo. Nilipo leo ninapiga hatua nyingine. Nageuza ufahamu wako kwa nguvu ya Kristo Yesu. Sema. Hauna uchawi, fedha huna, si ubaki na imani. Fedha huna, watu huna, waliowaamini wamekuharibu. Akaunti na chochote ulichokuwa nacho hakitendei. Baki na imani, baki na bili, baki na kula moja. Umeniamini? Sasa nainuka kwenda kwenye nchi ya vilima. Maana yake unaanza kupanda. Sitalala tena Ijumaa, maana Bwana ninakutafuta. Sitabaki kawaida, Jumatano nitakuwepo ibada, maana naanza kuprocess vitu vya roho. Nataka nipande rohoni, nataka nipande juu ya nchi
ya Tanzania. Nataka nipande mpaka ninunue kiwanja Dar es Salaam. Siwezi kukinunua kama kuna ziwio la family. Siwezi kujenga kama kuna ziwio la ukoo. Lazima nipande rohoni kwanza, alafu ndipo niweze kupata nafasi ya kununua kiwanja. Unanunuaje kiwanja? Unakinunua kwa bei ya kawaida sana, kwa sababu Bwana amekuamini. Anasema nimekupa kula moja, alafu ndani una nguvu. Unapewa kiwanja gani? Anambia ni kuna kiwanja heka moja kiko mahali fulani. Kipindi unaambia kuna heka moja, una plani ya kitu kikubwa. Anasema haleluya, Bwana nitafanyaje? Sina fedha, pia nimebaki na kula moja. Ninazungumza juu ya imani. Bwana nimelipata eneo, ila fedha sina. Vision yangu ni hii. Haitaji backup ya mtu. Kuna watu Mungu mbingu inawasemesha. Awe mchawi, awe Freemason, atasemeshwa na mbingu mpaka hela itoke. Yaani kama una vision na mbingu imekukubali. Wacha nikupe kwa watakatifu kuitoa hela ni ngumu sana. Kwa watakatifu kuitoa hela mpaka uwe na upako na uelewe. Vision yaweza akaielewa mpaka uelewe upako. Anaweza akaja kabisa akajua hii vision ni kama, lakini kiweka ni kama namwekea chora. Hawezi kukupa. Atakuja kwenye engo ya upako kwa sababu kuna kitu anataka. Ila wapagani wana siri ya sadaka. Kwa sababu gani? Nilikaa na panel fulani hivi nikajua wanajua siri ya sadaka. Wachawi wanajua siri ya sadaka, kupunguza adhabu. Lakini Mungu wao anajua wakitoa sadaka unapunguziwa adhabu. Wameloga ili matendo magumu kwao yasiondoke, wanamimina sana sadaka. Yaani ukigusa pointi ya huduma, hataki kuuliza una Mungu gani. Ni huduma, tembea. Unataka nini? Uende Mwanza, nenda utarudi. Isho ni huduma, nenda. Yaani nenda. Wangapi? Nenda. Unataka chukua. Kanisani hayupo. Kwa watakatifu subutu. Wewe unajuaga sadaka yako unavyoitoa ni mpaka niwe mafuta kweli. Unarudi ginazo nyumbani. Si kweli? Au unaongopa? Prophet leo hajanigusa, arudi naye. Acha nijaribu kusema yupo. Fahamu kugeuza matokeo kwa namna hii. Kwanza, fahamu neno la Mungu linaweza kugeuza matokeo. Pili, sadaka inaweza kugeuza matokeo. Kwanza, neno la Mungu linageuza matokeo yoyote katika maisha ya mtu. Neno la Mungu linaanza kukushepu ndani ya roho, kwenye akili na ufahamu. Linaondoa ujinga, linaondoa giza la ufahamu. Neno. Kuna watu wamefanikiwa kwenye neno, ukiwakuta wana akili timamu kwa sababu wanalisoma neno. Huwezi kumdanganya. Anafanikiwa katika ufahamu. Pili, nikakwambia sadaka inaweza kukipindua matokeo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, ndio. Akaongeza, Mwanzo 4 mstari wa 2 mpaka 5 anasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo. Ndio. Na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Sehemu zilizonona za wanyama. Sikiliza sadaka ya Abili vile ina sound. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Hebu rudia kusoma pole pole Biblia yako. Sio wewe, msome wewe muamini katika hiyo Biblia yako. Sound ya sadaka ya Abili anasema, Abili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu ya sadaka ya vitu vilivyonona. Sadaka kwa Bwana. Sadaka kwa Bwana. Sehemu ya vitu vilivyonona. Sadaka kwa Bwana. Biblia inamalizaje? Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Inageuza matokeo.
Yaani wacha nikuulize, unajua ile hatua, atmosphere ya kipepo unayopitia na sadaka unayobeba kumpelekea Bwana igeuze matokeo ya vita unayopitia, ya matokeo unayotaka. Usimpime Joram, pima Mungu wa Joram ndani. Hivi Mungu wa Joram anayekaa kifuani kwa Joram, akifungua macho na hii sadaka, atalizia kweli kile anakitaka? Ukimpima Joram umefeli. Hapa kuna tofauti sana wa watu wa sadaka. Siku kianza kukompea Joram ndo nampa sadaka, umefeli. Ibrahimu alitoa kwa Bwana, Habili anatoa kwa Bwana. Kanisa la leo mlango ni Joram, sadaka kwa Bwana. Wanaofanikiwa, watakatifu wengi wafanikiwa kwa sadaka, wamebaki na vita. Wapagani wanafanikiwa kwa sadaka kwa wahubiri. Leo hii wanao opaleti kwa ukubwa kwenye makanisa ni wapagani. Ndio wanasapoti makanisa kupitia mitandao ya kijamii na account Facebook, kwamba sadaka yamekaa tu kule, anajua natuma upako litaniombea, likitamka tu baraka imekuwa, kitamka tu neema. Yaani kwa nini? Anatoa sadaka kwa Bwana, sio kwa Joram. Siku ukianza kutoa sadaka kwa Joram umefeli. Alafu ukitoa kwa Joram utauliza sadaka yangu imefanya nini na nini na nini, umefeli. Ukitoa kwa Bwana utabaki unamkumbusha Bwana, nilikupa sana. Kipindi unatoa hujampa Joram, kipindi unatoa hujampa yule pastor, hujampa yule prophet, umempa Bwana. Kwa kila mara ukisemesha sadaka, naambia Bwana nilikupa sadaka, sio Joram nilimpa sadaka. Bwana nilitoa sadaka, Bwana nilitoa sadaka ya kugeuza matokeo, Bwana nilitoa sadaka ya kukataa masikini, Bwana nilitoa sadaka ya kupinga mauti, Bwana nilitoa. Hautasumbuka na Joram tena. Akupa ushuhuda huyu. Unamwona huyu binti? Nilisukuma naye maombi siku ya Ijumaa. Aliniambia hivi, napitia mambo fulani magumu. Huyu Ijumaa iliyopita juzi. Nikamwambia sifanyi chochote, tunaenda Ijumaa kwa vitu unayopitia. Nimuulize Mungu, unashindaje hii vita ya ukoo kwenye familia? Mungu akamwambia, waandike majina yako hapo. Uliweka hapa. Andika majina ya ukoo, andika majina ya uzao wa baba yake na mama yake, kupitia vita anapopitia. Maana hawa watu wamefungwa. Wamefungwaje? Macho yangu yakafunguka, naona fuvu la mwanadamu, majina yameandikwa juu ya fuvu la kichwa cha mwanadamu. Bwana, nimeona majina yameandikwa juu ya fuvu, ambia wote wamefungwa juu ya desperate. Maana yake waliowafunga wanataka kumiliki ardhi ya baba yao. Kwa hiyo hawa wafe kwa sababu ya lile fuvu. Majina yao yameandikwa juu ya fuvu la kichwa cha mwanadamu. Nafanyaje? Ambia waandike majina kwenye white paper yote wanayotaka ya uzao wa baba na mama yake. Waje na sadaka. Sikumwambia kiwango, kwa kiwango alichonacho. Mbingu ilisema naye kwa kiwango alichonacho. Kaambia Bwana, alafu wamefunga kwenye fuvu. Naambia wakija wape cha kwanza, wape ushirika meza takatifu ya Bwana kama agano ndani yao, mwili wa Kristo na damu ya Yesu, kufuta agano na kuweka agano. Usipigane vita, mimi Bwana niko mahali hapo. Kaambia wao imeishi. Ijumaa kaja na sadaka yake, na watu aliowapata kwenye familia walikuja watu watatu wa familia. Tukakaa nikaongea nao katika eneo ambayo Mungu amenisemesha na vita ya familia. Nikamwambia tunafanya haya kwa imani. Tulisukuma, deliverance ikatembea juu ya watu wote watatu. Pepo zikatoka, roho zilizoinuliwa zikatoka. Aliyewafunga anasema tumekusudia kuwaua ili tumiliki ardhi ya baba yao. Sawa sawa na maono Mungu alioniambia. Alikuwepo dada yake, Gaudensia alikuwepo na kaka yake. Hawa wote tumefunga asizai, tumefunga na kuolewa ili wasiongezeke, ili tumiliki ardhi. Maana akioa atazaa, akiolewa atazaa. Hamna ndoa, hamna uzao. Mwenye akili na aliyesoma hamna kazi. Wote wamefungwa kwenye death periods. Tunafanyaje?
Yesu do it. Kafanya. Kambia Bwana, nimekuamini, nimemaliza. Na mimi matokeo, kambia nendeni, matokeo yatakuja tu. Unajua matokeo yatakuja kwake. Mtoto wake wa kiume ananipigia simu. Leo nilikuta njiani na nitembea. Usifikiri nilikuwa sina nia kupanda bodaboda, nilikuwa nayo. Ile nikasema nilikupenda bure. Kambia katibu, pokea upako huu. Nimekutana naye chukuchuku, baba joto kae, ameona natembea. Baba joto kae, twende, Mungu akupe gari kwa jina la Yesu. Tugonge mihuri mpaka Bwana atuone. Kambia Bwana, nashuka kwenye hii bodaboda, natembea huku naongea na huyu kijana, maana ameniamini kama nabii kwake. Sitaki miscourage. Wacha tu nitembee nimsikilize anasema nini, maana anataka kumimina moyo kwa Bwana. Amekosa watumishi wote, ameamini kwangu. Nikasema sitaki kutumia muda huu, maana yuko kwenye majira. Yaani huyu kijana yuko kwenye majira, anataka kumimina moyo kwa Bwana. Nikampa nafasi, nikashuka pale kona, nikaja natembea, nimeweka simu asikioni. Nabii natembea, nilibeba upako kuja kukuvusha leo. Haleluya. Wewe umekuja na gari lako, ila Bwana ameniamini na gonga mihuri. Kesho kuna majira yanageuka, sema amen. Nikamwambia niambie sana, niambia baba, nimeota. Umeota nini? Nimeota nimeenda Kagera. Pale Kagera kuna joka kubwa. Nini kimetokea? Nimeona joka kubwa, nimeingia kwenye nyumba fulani. Kuna mwanaume anaitwa mkubwa. Kwenye kile chumba nikawa nimelala. Ghafla kuna joka likatokea. Nikasema nimekuona. Nikaanza kupasha kama ninataka kumeza. Nikaanza kuruka huko ninapasha, nasema sasa nimekuona. Sasa nimekuona. Sasa nimekuona. Niambia nini kikatokea? Kwa ghafla nikapata nguvu ya kukimbia, nikajificha. Kipindi nimejificha, akatokea mtu mmoja, dada mmoja wa kule ana damu ya Yesu. Apigia Yesu makofi. Ana nini? Ana damu ya Yesu. Sasa nikamuomba ile damu, nikamuuliza umebeba? Niambia damu ya Yesu. Kaambia malaika pokea sifa. Malaika wa Bwana tenda kazi wa hilo lao. Pia nikapokea ile damu ya Yesu nikajipaka. Nilipojipaka lile joka halikuniona tena. Nikabaki ninapiga mazoezi la halikuniona. Hii baba inatafsiri gani? Nikaambia umeshinda vita. Maana ile roho imefeli. Wamefika majina yote yako mahali hapo. Na wewe natangaza uficho kuanzia leo. Kila habari ya uharibifu itakumeza. Hatima yako haitamezwa. Machoka ya familia yatameza. Hatima yako haitaharibiwa na kupata damu ya Yesu. Ufichwe ndani ya damu ya Yesu. Upako wa Bwana ukukalie wewe. Mahali umezaliwa machoka hayatakuona tena na kuficha shemene. Short story. Ningekuwa na muda ningekueleza mengi tuliongea naye. Haleluya. Sababu ipi watakatifu wa Bwana wanajaji juu ya sadaka? Hawampi Mungu, wanampa pije. Umefeli. Unaona, ukianza kutoa ya kiwanja, usifikiri unatoa ya Joram. Unampa Bwana. Sadaka yoyote unampa Bwana, sio Joram. Mungu ana mdomo. Mungu anapanda gari. Aliyewapokea nyinyi amenipokea mimi. Yule ni Yesu anasema. Haukimlisha aliyembeba Yesu, umemlisha. Anayewavika ninyi amenivika mimi. Anayewalisha ninyi amenilisha. Anayewapokea ninyi amenipokea mimi. Kwa unapokea Yesu kupitia mtu. Tunza sana. Usije ukafanya kosa ukatoa. Nakwambia ukitoa sadaka kwa sababu unampa Joram, utapokea sawa sawa na upako wa Joram. Unaonaga kule unafikimbilia kwa sababu ya upako. Na Wakristo wengi mentality zao zinampa sadaka, wanampa mtumishi, sio Bwana. Sadaka ina kanuni hii. Ukimpa mtumishi unapokea sehemu ya upako wa mtumishi cha kwanza, kwa sababu imani yako imekaa kwake. Kwa unapokea sehemu ya upako wa mtumishi, itafanya kazi kwako. Kama umempa hana upako, sahau habari ya hiyo sadaka kufanya kazi, kwa sababu umempa mtumishi. Kwa hiyo upako hautafanya kazi.
ila ukimpa Bwana kwa majira usiyoyajua, Bwana anashuka kukujibu. Kwa nini watu wanakimbiliaga kwa watumishi wakubwa? Hawatoi kwa Bwana, wanatoa kwa mtumishi. Wanapokea sehemu ya upako wa mtumishi. Hii ndio siri. Hata ukienda chini ya mtu ukamkuta mtumishi anaomba, ukampa Bwana anajibu. Ukienda chini ya mtu ukampa mtumishi, Bwana ukimpa mtumishi kwa ego ya mtumishi, Mungu anajibu sawa sawa na upako alionao. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Nipe neema ya kukujua zaidi katika jina la Yesu. Sema sadaka inaweza kugeuza matokeo mabaya kuwa mema. Kitabu cha Mwanzo 8:20. Biblia inasema, ndio, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi. Na katika kila ndege aliye safi. Na katika kila ndege aliye safi. Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Nisikilize. Juu ya kila kilicho safi. Kilicho safi unampa Bwana. Unaweza? Kile kitu unakipenda unampa Bwana, unaweza? Hiyo ni ya wachache, wanaitwa kina Nuhu na kina Ibrahim. Ila watoto wa Komoro, hii nataka nimpelekee Jola kinyonge. Iyamna kinyonge kwamba hii hata haitaniumiza, hii hata haitaniumiza, kwanza nikitoa na sahau. Nuhu akachukua kila kilicho safi kati ya wanyama, ndege, akatoa sadaka kwa Bwana. Hiyo ni ya wachache, na shuhuda yake ndio inafanyaga mkimbie kwenda. Yaani huyu akitoa shuhuda Mungu alichomfanyia, ule ushuhuda utakukimbiza. Kipindi unaenda na kinyonge, kipindi unaenda kumpa sadaka Joram, utapewa upako wa Joram, lakini Mungu hauta, kwa sababu acha nikufundishe. Unaenda wapi? Naenda Namibia, unaweka sadaka, umempa nani? Umempa Samsoni. Upako wa Samsoni unaingia ndani yako. Nasema mbona sikwenda kwa ajili ya kile ambacho nimepokea? Nimempa Samsoni. Unarudi nasema nasubiri Mungu ajibu. Mwaka unakatika, hukumpa Mungu, umempa Samsoni. Kipindi umerudi Tanzania, kuna neema ya Samsoni ikafunguka, alafu ikabana. Kapokea tu portion ya Samsoni. Bila alisema Mungu akubariki, kafunguka, alafu inabana. Kwa sababu gani? Umempa yeye. Nuhu akatoa kila kilicho safi. Alafu nini kinatokea? Endelea. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kumbe Bwana anasikia. Bwana anafanyaje? Hama kwenye kusikia, cheki kwenye kuona. Maana unapotoa Mungu anaona. Alisikia harufu nzuri kwa sababu sadaka ilikuwa ni ya manukato, moshi unaenda juu. Kwa hiyo Mungu akasikia harufu kwa sababu kwanza alitoa kilicho safi. Na hakika kama angekuwa ni Kaini, angeenda kutoa mnyama aliyekufa, ameanza kunuka, sema huyu sasa ndio aende kuwa sadaka. Yaani angetoa sasa, yaani angeenda kunatoa mnyama safi. Tafsiri yake ni nini? Sio kunguru. Nuhu kutoa kunguru, maana yule ni najisi. Kila mnyama aliye safi katika kuliwa ndio sehemu walitoa. Kama kondoo alitoa kondoo aliyenona, kama ni njiwa alitoa njiwa, hakutoa kunguru. Kilicho safi akaweka pale. Bwana akanusa
Musa akasema hapa kunguru yupo, hapa simba yupo, hapa kuna mbuzi, hapa kuna kondoo, hapa kuna ng'ombe. Harufu nzuri ya manukato. Bwana anasemaje? Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena. Sitailaani nchi tena. Anageuza matokeo. Anaweka agano limesimama. Ukitaka kufanya patano na Mungu, moyo uumie. Moyo ufanyaje? Uumie. Ndio kuna patano na Mungu kati ya mtu na watu. Nimeweka agano 10,000 kwenye mshahara wako shingapi? Nimeweka agano na Mungu 5,000. Ni sawa na sadaka. Ila Mungu akipima, macho ya Mungu yakifunguka, anasema hamna. Kwani yeye hakufikiri kuweka agano tu kwa mapera ya mwitu. Hakufikiri kwamba mapera tu yangeweza kufanya agano. Hakufikiri kwamba simba angeweza kufanya patano, agano tu na wanadamu kwamba usimle. Kuna majira nikasema mbingu inajua inachokifanya. Mungu mwenyewe ndio wa kwanza kutoa sadaka, sacrifice ya kuuma. Nani aende kwa ajili ya Joram? Wazishi nani wamenyamaza? Maserafi yametulia. Mikaeli kabana. Sadaka Yesu Kristo asalitoe nini tena? Ya kuuma mwana pekee. Wa kuuma mwana pekee. Kwa tukisema sadaka, tunamaanisha kuna sadaka iletayo mageuzi, mapinduzi ya imani, mapinduzi ya umasikini, matokeo ya vitu vibaya. Kuna sadaka. Yesu alikuja kama sadaka. Kufanya nini? Kugeuza hatima ya mwanadamu kupotea, kumrejesha kwa Yesu ili afe, ateseke, akataliwe, apigwe, achunguliwe, aende msalabani, apate aibu, alaaniwe. Hiyo sadaka ulishawahi kutoa? Nimetoa sadaka kwa kweli, bila sioni majibu. Mbingu itasema no, hapa lazima mwana pekee aushike. Na kufundisha kwa ajili ya ubilionea wako kesho. Na kufundisha kwa ajili ya matokeo yako kesho, kuleta matokeo. Kupindua kutoka kwenye hali ya umaskini. Maombi peke yake hayatoshi. Katika kutembea kuna vitu lazima. Kwani Mungu alishindwa kutamka mbinguni? Alishindwa. Katika huu mwili mwanangu kuna vitu vinahitaji sadaka. Si maombi tu. Alikuwa na uwezo wa kusema tu shetani na kufunga na mnyororo ukashuka. Lakini kuna mwanadamu aliyezaliwa katika damu na nyama. Ana akili, ana ubongo, ana ufahamu, ana kila kitu, anakula, ana kila kitu. Yaani ana kila kitu, anatamani, anahisi, ana kila kitu. Hapa lazima mbingu itoe mwana pekee. Yesu akasema nitume mimi. Mkono wako sema asante Yesu. Kwa kumtuma mwanao pekee. Maana huyo ndio Bwana amejichagulia. Wewe unamuona mdogo ila hatutakaa. Wewe unamuona mchunga kondoo ila hatutakaa. Kama saba wamepita Bwana hajawachagua. Bila shaka huyo mchunga kondoo ndio yeye. Nabii Samueli anasema hatutakaa. Nina upako kwenye mkono wangu leo. Kuna watu hawatakaa kwa ajili ya ukuu wako. Kuna watu hawatasalia kwa ajili ya ukuu wako. Kuna watu watakuelewa kwa sababu ya ukuu wako. Upako huu uwe juu yako mwanangu. Wewe uliyenielewa, kimbia mahali hapa. Upako wa Samueli uwe juu yako. Wewe Daudi kwenye majumba yako. Wewe Samueli kwenye upako wako. Natangaza upako wa kinabii juu yako. Neema hii ukukalie. Mafuta haya yatiririke. Neema hii iwe juu yako. Mabaya yasikupate wewe. Katika jina la Yesu aliye hai. Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, upako ulipomwangukia, roho ya uzee ya ufalme ikaanza. Hakujulikana tena kama mchunga kondoo. Mafuta ya kifalme yakaingia. Mafuta ya kinabii yawe juu yako. Roho ya utume iwe juu yako. Roho ya kinabii ikukalie. Roho ya kifalme ikukalie. Roho ya kibiashara ikukalie. Unatoka ukiwa mwingine leo. Hapa kwa upako huu Yesu, neema hii wakalie watoto wako.
wakalie wajoli wako, wako huu juu ya maisha yako, mema yako kalie, mabaya yasiinuke juu yako, wema wa Mungu uwe juu yako. Ridibusa yantarabasa liantarabasa liandarabakuya, mafuta haya ya kukalie uwe uvuli usio wa kawaida maishani mwako. Vile umekuja kuvia Mungu inukalie, neema ya kibinadamu ya kimungu izidi kuliko ya kibinadamu. Neema ya Roho inukalie, neema ya mzee wa siku inukalie, akutoe kuwa mchunga kondoo kama Daudi. Uwe nabii, uwe mfalme, uwe mfalme, uwe baraka kwenye lango unalokaa, uwe baraka, uwe kichwa cha wengi, uwe kichwa cha wengi. Mafuta haya yakabadilisha hatima yako. Lipa shaka, mafuta haya inua tu mikono yako, mwinulie Bwana.